Hujambo mpenzi mtazamaji pale pale popote ulipo, karibu katika kwetu viwanjani, ikiwa naletwa nami mwanahabari wako Helen Salama. Lakini kabla tuendele, naomba kwanza tuweze kupata mwalimu aliyesimamia michezo hii, akiwa ni mwalimu Mose wa kutoka Muyeye Hai. Tumemwona kwanza akiwa katika hali ya hasira, kwani wanafunzi wake walikuwa kidogo wanachapwa, lakini wakajitia nguvu. Na mtupate kutoka kwako mwalimu Mose, tueleze nini kilichoendelea, kwani mara kwanza nimekuona ni kama ulikuwa na hasira walivyokuwa sasa dakika mbili za kwanza wamefungwa bao moja, nikakuona ni kama kidogo raha yako imepotea kiasi. Unajua kawaida kama mpira wa kandanda, lazima kama coach ama team leader wakisha kwamba wachezaji wako wanacheza vizuri. So mara kwanza ni kama walikuwa bado hawajapata zile nguvu, walikuwa na woga kwanza, lakini walipofungwa lile bao la kwanza ilibidi waka ile morale yao ikatulia kidogo, lakini ilibidi tukawakaza, tukatia moyo, wakaongeza lile bao la kwanza, wakazawazisha. At least first half tulitoka 1-1. So second half ilibidi tungoje, tukazungumza na wao, na waliporudi walifanya vizuri sana. So tukacheza, at least niliona wanafunzi walicheza vizuri, wakatoka 3-2. Though bao la tatu lilikataliwa, lakini tuangoja matokeo, tuangalie taendaje. Okay, sana. Labda tuseme kufikia sasa wanatarajiwa kurudi na shule gani tena ambao wataenda kuiana tena? Kwa sasa unajua hizi games zetu kulingana na pooling tuko na 1-2-3 ambao kwa sasa kuna majivuni ndio inaendelea huku. So tunangoja 1 versus 2, wakicheza wakimaliza tena wacheze 1 versus 3. So zile zasi zitatoka katika huu mchezo ambao unaendelea ndio tutacheza na wao. Sisi pool yetu ya B tushamaliza, tunangoja one of the teams in this pool ambayo ni pool A alafu tutacheza na wao baadaye. Safi sana. Vizuri sana. Ni timu gani ambayo itaibuka mshindi ili tuweze kukutana na wao? Naam, safi kabisa. Basi pale popote mpenzi mtazamaji ulipo, kama ulivyosikia ni kwamba atakayeibuka mshindi ndiye atacheza tena na shule ya Muyeye Hai. Sina mengi kutoka kwangu ila kutamatisha kwetu viwanjani, ikiwa mwanahabari wako wa Muyeye pale shule si mbali na hapa tulipo. Naitwa Helen Salama ama Lady CK. Mchana mwema.